بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Watukufu tosana salamu juu ya hanyu narongesha bahashini rumbe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala arnike umlimle na maisha mema kwanza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Narongesha bahashini hadisi mbabi ulawana ni mada ya husu ya Juma uliho idawla wataha wanduan dise Juma wasafkare yani hutuba yani safkare haudungana nila mirekebesho ya hezede razo fanya hazi sualaika o lirende ha shiba usoni mwa wakumori wenji waelewao na wenji ngwa kwa tueleweza hamba sisi upano wangu ndo taharu hunde majawabu ya dini harmone swalinu hakata mpaka daba sainu hena mlika ngurimo swalalo gutulirema kisiasa chakabati mnuroniso ze hasara zilio ekayari fanya namna hiyo ngala muroni siwa ze hasara zilio ekaya randi sayahutuba safka dizi hasara za kidini ranzi kabla mroja njie nongoza dunia shayoka au la yonje mange mafundi wahensi hatu warambi ya izi hasara za kidini zijihundao haruma lisuala lilo randi sa Juma hutuba ya Juma wasafka lino swala la dini lokana baraka na mkana mafundi watu mnijibu kidini kifiqhi yabanga masuala boko anuza ujuzisa haura merjuhuzisa ile mafundi rijibu kidini baada wasi mara yartuna riziju wale makinihe hakaya sina muda wanu hawishi ya wandu mafundi wortoshna na Juma inu fete riti heze wakatoa swala hamabu gambaba hanu waparuoni saukaya ya Juma fete na wakati mtume kanamu Juma ikifanywa hazi akayaba kabia biashara hazi akahale biashara kijajo kanjiro sura Mwenyezi Mungu huambiwa kwa murukani samahani huambia maislamu kaya ya Juma mtifani hazi indaka urengaza hatwa indaka usite Qur'ani ikanyangu sulma horambaga ke Juma ija ko skwa Juma uja mtende hazini mtirohe na mbako misiri na te usiku hise chakajamena mna hiyo Mwenyezi kajamena mna hiyo abo mafundi hao wandu watonzere waka bortoshna nge Juma rafanya fete abo hizo na ila mwaka hoja dhaifu tuna mshinzi tokaati haruma omwendo watu watukufu na lele wanendo hizo na mbao tamanga mafundi na wandu wa majabha wadongoni saukaya ijo kanjema au kairire nge ye Juma rinende fete akaona siku muhimu jao izo kweli Juma siku muhimu cha Mwenyezi Mungu juo umuhimu wa Juma rahanasi akaenda ubeha na yekaja amri cha kanat fanya hazi Juma harime Qur'ani harambi ya ukaya ikamparu ahwenda haruma Juma idha nudiya lis-salati min yawm al-jum'a bahi ngabo mafundo alisoka yande saila ye muadhanu adhini ihatibu habibarini ngam mafunda mwana mna hiyo wamoyo ni adhana rilindwa urizeze hazi neno hujumani ngama boya ndo Jumani rangusa tanu kerende kabula keri urowo wenjo he mafunda hensinu
wodunga na sene hatibu hawaja hone hatibu mbarini wajoni swami chado wenji yore marko yafanyiwa no akomori hunu umejina hatu wote si waona kama watu misiri Mwenyezi Mungu kaya idha nudiya lis-salati kamparo kam mwishele jilimparao ni hendar mwe swalahe juma fasau ila dhikrillah nambezam saruhe mwende har mawvungwa Mwenyezi Mungu mwende har mai ibada mwe swala nambezam saruhe wadharul bai'i mrensile juzo yonde hazi ya kahali biashara ekam samswat فإذا قضيت الصلاة كم سمسوالي فإذا قضيت الصلاة فانتشروا في الأرض نمسماليها رمي أرضي نمرجان مزلا نقزهانيو نمرجان بياشرهانيو فانتشروا في الأرض وابتغوا من فضل الله وما تهز رحمة لفضل دم يزمو نمرجان مهازيني نمرجان بياشرهانيو نمرجان ما يشهان واذكروا الله كثيرا ومنيزي Mungu haku la'allakum tuflihun enda gamjona lisanda yavo kabati baba halu harme dini ti hadithi ya mtume tile Qur'ani yamba yejuma anwati fanya hazi wanaweza hoja hizo hoja personnel hizo si hoja zidungao edini lewe daula wataha randi se hutuba safka yabo sisi sojua nongoza hatu ngalindawe mafukaha uwahensinu wanambie danger iliyo ya kidini ikarani se safkare na masuala washashi wao warnike majawabu ngajauri tosha yejuma inu swala ilengawe badale ya dhuhuri ya dhuhuringe njao sangabi hise sanga ikambilike majabu yao yabo simarayanga joma kini harangalie eba safkare juma safkare nda sana ne ya dhuhuringi ho kaiti ikia dhuhuringi yo safkare nda sana ne ikaswali safkare wanusu ye jumari parisa kwa parisa yaole masuala le majawabu na juandari ya iji ya ishi ya makatiana shikata hata mpaka na basaini kabati ulama umzima yambo kaya karswali safkare wanusu ya we jumaitawa yawo de deba ketia ukai iresefijo lino tisuala la siyasa na nojibu la kisiasa lino suala la dini la propose wane daula yabo ema ulama una msubuti mribauso haumwambie daula kaa banwele rayo juma kaiti mtini ndinde mbiri hula ekakwele juma kaiti sha amweloka bese yema na kwa hata mbaka na basaini raha mimi ndaisha fudu tukawionti tide muftora tifundi wa mdi tukawionti ya rahimbe ukaya ekar swali safkare wanusu hotubani safkare yabo juma kaiti hakar daishi ya fundi tukao yote ya mazalungu hizo na lilo nele suala muhimu hadani doshinari juwe yele raya he juma sondana mida dhuhuri gani sao sangabi ngehi sao sanga sahila kam nambia wakati huo ngarjuangalia adari muziseni ekaru swali kabla ya juma ani elena yoye jaroha ngabo juma hau kabati lolo lesu ale la kweli hakama kana indini inna salata kanat ala almu'minina kitaban mawquta yezisha funda kwa shara ayu yu aya qur'ana kayusoma wakati hindi safi releze
izo kweli wakati wakaziwa shangu wana mandongo na mwiso esafukara hiyo wa dhuhuri no hakejaro timikali mfano abaha afikiri bala manangalie kalandrehe zile swara samahani inde kalandrehe zi adhana ngasina septembre rangu le premier honda le 6 honda le 5 ya dhuhuri ngio midi 11 et la ngio 15h17 au mwezi unu rangu le premier honda le 5 ya dhuhuri ngio midi 11 et la ngio 15h17 kweza tukufu maulama baina ya midi 12 henda 15h17 ya dhuhuri nga hisaunda ba ndao kana baraka bekamrambia le ala lulo karnau maana hasbabu ndo hanisa hutuba wasafkar kamre jibu le ala lulo karnau maana hadisa hutuba wasafkar hataba saka msuri jibu ni mde mao zinongozini na mimi ngamjokaya yebumwa hidaula mongoni mao wandu wanazioni wa henti ni juwao kaya hasomo na mafundi wa huu wa henti hamikane shabaha sisi wakomori batu rijuhanzare juwe ni maulama yekara riswali safkara wa nusu ya jumangiyo haukaiti hata mpaka leo kabati fundi ya heyamba ka banuwe sirikali ngerituwa swali juma wana hoja uka banu kerilo hesatsa anu hausane ilira prepare haraka ro jumani izonda abu mtoko hamba waka tizama kaya mafundi wa njiwa hentinu wewe ndo jumani da kansanu ni hatibu mimbarini owenjo huje katuba sa mimbarini ya hatibu wa ye huje da kansanu ngaye hata katiku to huje na unjo jumani na bongo ambao narenda kabula to hunde mbe Donde ngamia ya bema hatibu kwa tuna ngamia kongo ajao wa hiyo mimbari direct hawaja satsanu ali waja dakat sanu mimbarini abo kwa tuna ngamia afan na mkirazi mnambie masuala le suala lenu mlirenge au sérieux mnambie kidini ya kifiqhi safkare karsal safkara nusu ya jumangiyo haukaiti sana namnatu billahu la wana serikali wanungaro namnijibu mnenganga ismayo kimnyezi Mungu nini ni mawaratha hivi tume mnijibu kidini mlitoa harme balbala iliyo suala linu hata wandu watojo jumani walirenganga tola harme dini wandu zade walirenge leo ndio mwisi wana ya jumanga shanje wao baada swala ndio na muda wa hayo kitaban mawquta yo wakati ununda ubi hata ndaba ye maana ni mafundi mtosubuti mrema ao zinongozini mtosubuti marambi yoka bani ya dhuhuri lera fulani ya boile raino dhuhuri kaiti chambirli yao midi 14 na ubirla dimboni fiqhi kelimato ikamu na ukaya daula ibwa daula hende tor na mwambie shiramu miki argument zilunga nao ne dini chamsabe bandizo ya msabe banu anunga mwamodo jumani haraka nezimwa matatuze chale kali ripagwa henda harumwe swala ni mafundo wengi kuambuka na ila adhana ila ihezawe hatibu himmarini kama mafundo ambao hizo na wangozi unajina cha yabo nyinyi na mkitayari na mkirazi mkufanye asizi ya hali ni mafukaha hentinu mmenike ile jawabu ni jurify
نو على كل حال على كل حال يبونغي يولي فكري هانكو نفكري هانكو sasa ujua kama mnaujua mlijibu maswala lenu kiunyanya au kiuanzani au bano katamba namna inu ngamtonda wandu waremao yezi wambe wantinie bezi Mtume harambiano ka soti pia si watundi na haina mdungu sio utundi yafanya Mtume harambia كلكم راع يابونغي لسؤال لينو ngando hanamdo jana ifikre hai ngando jana ifikre hai lisala la dini la wakati wa swala na mrambie msubuti mbausane mwambie ka bani safkane nukaransa hutuba yabo juma ngaita wao ilili hunda na ndongo zako liza hamba Rune majawabu ya kweli dhambe. Shaka mpaka leo kabati fundi mzima. Hawandu wa rengele swali wala ambao watiao shaka ukaya ikaranse juma safkare hutuba safkare riswali safkare anusu wa safkare kanshi nini yabo juma kaita mpaka leo kabati fundi zamba. Yabo ngarachanje uye deba. Nengema fundi mdambi akabe juma kaiti. Si wahanjume dhambi mazamana ka angamwishi yao harejuma kaiti habagina kirazi ziona hoja dhaif ana hoja dhaif nabanu oye mahezo ngozinu dokumdu mani mduele we malaba harama vidor fanyo msone malaba ani kama tari mtono wajinga ne malaba no atofuro haka ngasi haruma ndongo zenza mana wongo asongobe haruma wandu haruma ujawiri na nini marhaba bana ma bembana mnezi mna zidi yeze kufuru zid ya sheikh zid donc amonge mimi izo ndongo na kanonje na mbe mafunzo watu matwanzi mali na kati matwanzi ikaganya zara aizoli sauka ya karswali safkare hau safkare anuso juma kaiti na mbausane mrambie wanyi na mfanye mkonti mparane na mbause muftora mwambe kati jau muhuneza kimambalie mwende shamra tinongone hula na hata mpaka leo kabati funde nzima usibutanga kaka karswali safkare anuso juma kaiti tishla sada haruna juzer maulida milembeni kajambi wa kumurukaya safkare ya juma kaiti yabona bosi sasa dukar kana dutu nengese de haruna kwa uremaza ngozila haambia kwa murukaya mumnongoni mazahidi yatoe hadithi yatoe mikonti pia kisharia yarando ka almuradiba no karanse juma safkare ya hutuba safkare safkaro juma safkare yabo juma kaiti hizo nazikaza rifai hoja za yatoa hoja dhaif abanga tampaka laba sainu kawati fundi yaribenduleo kaya ekarani se hutuba safkare yabo kartina juma kabati funda na bakakara swali safkare wanusu kabati juma nsu Amerika wajoja funda bakakara swali saa 8 kabati juma hakata makaya dhuhuri ngewadhini wao midi 12 ila asuri ngo 15h17 na mjebo hari yabo mrambiye wakati wa dhuhuri ndau hata ndaubi hau wakati wa juma ndaba hata ndaba unaoka na baraka rujula wa balainu hakaya nyinyi ndi mawara fahimi tume na emitume kwa yakautoa majawabu haujibiza wanu shaka utoa majawabu hafaida hedini ndiri muziseni yenda ulango na fursa
harume juma watahewa ani wakaze wakati ili wandu walindane hamaslaha ya daula ukwati imajabu yao Johanza mbeni kewe ni mafundu watu wa dini awenge mne mshukuriani ni maureba hati marudunga uwaelewa zura hamba khairi watuelewa wama utitum min alilmi illa qalil watuelewa zura hamba banu yuanfera hao almuradi mnezimu makanini ini mdangu kwa hikma wamdu ya fuzu awange karnaudo ushindana na wandu watuelewa wanatandoshe ndongowo zenongo pia wazibadiliu shamnongo shabashin tena amara saya shukurie mwanama bembwana homsada ya tanga mwaka atanga msada mhu namzidie namsemo msada ya januwa na rumede bainu muna mzidie. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuhu wa jazakumullahu khair.